Madam Speaker, wacha kwanza nichukue nafasi hii kushukuru waziri na PS wake. Tulikuwa na shida Moyale, mambo ya mining, na tunapiga simu, tunapata hawa, na hiyo ni shukrani kubwa sana. Madam Speaker, Moyale, kuna migodi inaitwa Hillo. Hiyo migodi inasaidia watu karibu 1,000 tan. Hivi majuzi, hiyo migodi imefungwa kwa sababu ya watu kupoteza maisha yao. Nataka kujua kwa waziri, ni hatua gani anachukua saa hii kwa sababu watu wanaishi Moyale, Marsabit, Isiolo, wanategemea hiyo migodi. Na ni kweli watu wamekufa pale ikafungwa, ni hatua gani anachukua kwa sababu hao watu wa migodi wamekubaliana, wamekaa, wametengeneza cooperatives ya kufanya hiyo kazi kwa njia ambaye inakubalika kisheria. Nataka waziri atuambie ni lini atakaa na hao watu ambaye wametengeneza cooperative ndio tupate nafasi kama viongozi pia tukae na hawa, waletwe pamoja, ndio hiyo sheria ya kufanya hiyo kazi iwe inaenda njia inatakana. Asante sana. Mheshimiwa Chute from Marsabit, thank you very much. It is true we closed Dabel. Naona hii imeulizwa na Kiswahili na saa zingine hii sekta yangu inakosa msamiati. Lakini niseme kwamba speaker, sehemu ya Marsabit tulifunga ile Dabel kwa sababu kulikuwa na mambo mengi ya uchimbaji migodi bila leseni, kwa hivyo tukafunga. Na hivi sasa vile tumefanya, tayari tumesajili vyama vya ushirika 6 kwa sababu nia yetu ni kwamba wananchi wa kawaida wakiwa kwa vyama vya ushirika waweze kuwa na nafasi pia ya uchimbaji migodi pamoja na wale wawekezaji wakubwa. Kwa hivyo hivi sasa hii tuko katika shughuli hiyo, tumesajili na tutatembea tena tuende tuangalie hiyo sehemu, ndo tutenge area sehemu ya vyama vya ushirika na sehemu ya uwekezaji mkubwa. Na ni shughuli ambazo tutazifanya tukishirikiana na nyinyi kama viongozi, na tutashirikiana pia na sekta nyingine ya serikali kwa mambo ya kuhakikisha pia kuna usalama wa kutosha. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tunalitilia maanani na tunataka kuendelea mbele kuhakikisha tumeweza kuwa wabunifu katika sekta hii, lakini pia mwananchi wa kawaida yule amekuwa mchimbaji migodi aweze kufaidika.